bwana eh, kama unaona kazi nyepesi na wewe njoo huko Canada. Kama unaona kazi nyepesi bwana lazima mazoezi mingi. Kama wewe unaona kazi nyepesi, sege karibu hapo, sege karibu kwa mambo kidogo, sege. Kama unaona kazi nyepesi hapa nilipofika mimi, babu yako sijui mama hawajafika. Unaona pale? Na wewe njoo sasa. Na wewe jaribu. Huu si ndio moto? Unaambiwa kuna gari moja ilikuwa linaandikwa ole wao wafuatayo nyayo za simba. Sasa wewe ukifuata nyayo za simba kitachokukuta utajua mwenyewe. Nimekuja nimetalii. Hebu waonyeshe watalii wenzangu. Onyesha watalii wenzangu, sitaki masiara mimi. Eh? Hao ndio watalii wenzangu. Wewe sasa hivi sijui uko wapi, uko nini? Eh? Hatari mwanangu, yani mwanangu ni hatari. Bwana mimi sina la ziada. Maisha yanaendelea. Mungu bariki safari yangu. Hakuna matata Tanzania. Nawakilisha Tanzania. Bye bye. Ha? Stop me up. Stop. Acha tu.